kitovu cha harakati za kabiliana na vita dhidi ya ugaidi katika kanda ya Afrika baada ya kuzinduliwa kwa jopo kazi linaloleta pamoja taasisi tofauti za kiusalama. Hii ni baada ya mkurugenzi wa idara ya upelelezi ya Marekani Christopher Wray kufanya mkutano na maafisa wakuu wa taasisi za usalama na upelelezi nchini na kuahidi kuimarisha ushirikiano uliopo dhidi ya ugaidi na uhalifu duniani. Na katika mkutano huo, Wray ambaye amekuwa nchini kwa ziara ya siku tano ameutumia muda huo pia kubaini njia mwafaka za kuimarisha ushirikiano uliopo katika kabiliana na vita dhidi ya itikadi kali, uhalifu mitandaoni, ufisadi na ulanguzi wa fedha. Wray amekanusha uvumi kuwa ziara yake ilikuwa inalenga washukiwa fulani nchini wanaotakikana Marekani kujibu mashtaka. Naye mkurugenzi wa idara ya upelelezi nchini DCI Amin Mohamed ameshikilia kuwa ushirikiano huo na FBI utaimarisha pakubwa utendakazi wao. US Embassy 1998 attack, the Westgate attacks, the Dusit D2 attacks, whereby our various security agencies were operating in silos. Then we said, why can't we all bring them like a one-stop shop, whereby now we can exchange information and ideas, and we have really registered a lot of success. The launch of the JTTF Kenya is something that we've tried to contribute to and be helpful to, and we really think that is a linchpin in the counterterrorism fight. So that's one. Are working with our partners here in Kenya to provide cutting-edge tools so that they can get those tools in the hands of the investigators out on the ground and identify threats and stay ahead of those threats. Na mtazamaji, takriban watoto 53 kati ya 1,000 wanaozaliwa hufariki kabla kufikisha umri wa miaka 5, huku watoto 22 kati